Aya, barabara kabisa tuwakuletea moja kwa moja kutoka muji wa Kisumu ambapo wa, ne wewe ministry jaiwa wana ministry ile ni ya school ni waziri. Yes, ambapo waziri wa elimu alikuwa anatangaza matokeo ya kidato cha 4 KSCE ambapo kuna kidoso mmoja hapa Kisumu alikuwa amepata subject zote a isipokuwa kizungu alipata a kuondokea ila Kiswahili akapata ba kuongezea. Ongeza sangoe Kiswahili. Haya, na hiyo kupata a kutoa ni disgrace to the Luo family. As kama the kingpins of Kisungu, we are very angry. In fact, let me invite the dad. I am very not happiness. So come on, katamatin. This kid, I'm a pata A, maths, A, physics, A, chemistry, A. A, Kiswahili, I'm a pata B+. B+, unaongeza kanya marango. What are you adding on the B? Then English, though, English. Kiswahili, unajua ni lugha ya jirani. Our mother tongue, English, anapata A-. A-, minus, iyo minus, unaondoa kanya, ite rugani. Dad, overall, you have gotten an A. A manade is okay, but English, umeka minus. Minus, what is that minus? Such a disgrace. Why? And for that decision, I've decided she will repeat form 4. Yes. Or then what? Exactly. School, dad. It's okay, but I want to see a Kisungu be. Aya, wacha sasa wacha tusikie maoni ya mama. Okamor. In fact, Okamor. Nyapeni okodowia. Nyapema a material. Even me back in the school, in my olden days, I used to got an A. This is in the MR and meaning. This is the damu ya mama yake. Unasikia mama yako is destroying English. Ati goten. Mutarudi class na mama yenyu. Uwata mutoke kwa ni usu kuduwia. Kuduwia news guy. Let them go. They are making my head swell in front of the news. They are going to repeat it with their mother. Aya. Sasa umesikia kwamba hapa Kisumu in the Luo land, Kisungu is the only subject that you are allowed to get A hadi uongeze the plus. Na kwa sababu ya hiyo, mtoto huyo anaenda kurudia. Any child in the Luo society anaenda kurudia form 4 kwa sababu ya that minus. Yes, to back to you in studio.